Mwampenda? Amen. Basi tusimame, tuchukue Biblia zetu kabisa kama Wakristo. Nabii anasema Mkristo anapaswa awe na Biblia. Pamoja na Biblia ziko kwenye mtandao, lakini unapaswa uwe na kitabu kabisa. Biblia ndio jambo zuri zaidi, ili wakikwambia fungua mahali fulani nafungua vizuri. Hata unaweza kuwa na tablet ukawa na Biblia, tablet tofauti na hii ya Voice of God. Ukiwa na tablet kama yangu hii, unaweza kaweka Biblia ukawa unasoma maandishi yako makubwa vizuri. Lakini kipata neema Biblia sasa hivi mara nyingi, na maanisha wakati huu, Biblia nyingi zimefasiliwa zikaweka tena lugha ambayo kidogo ina utata. Tunajaribu kutafuta ile ambayo angalau yenye kuhifadhi maana nzuri. Bwana tubariki sana. Amen. Na wengi mmenipigia simu kwamba mchungaji niko hapa natafuta Biblia, sasa sijui Biblia nzuri ni ipi. Leo inazidi kuwa shida. Nabii anasema hatimaye wataiondoa hii. Wataweka fasili zao zilingane na mawazo yao ya sasa hivi. Kwa sababu baadhi ya vifungu wakivisoma na wao walivyo wanaona haviendani. Kwa hiyo wanataka kupitia baraza la makanisa duniani waichukue ile inayoendana nao. Kama vitabu vya Paulo vingi wanavikataa. Kuna wengine imani zinainuka na kwamba tuna mamlaka ya kufuta baadhi ya maandiko. Ati wanaweza kufuta baadhi ya maandiko. Lakini tunashukuru kwamba Mungu ametuhifadhia Biblia kwa njia ya ujumbe. Bwana Yesu abariki sana. Inamisheni vichwa vyenu na mioyo yenu, tuombe kisha tutafungua maandiko. Sijui kama kuna mtu angesema ikumbukwe katika ibada hii kwa kuinua mkono wake, na Mungu atakuangalia shida yako ulionayo. Na hata wa kwangu nimeinua juu. Baba yetu, Mungu wetu mpenzi wa mbinguni, maisha yetu ni haya madogo tunayoleta kwako. Baba, tunaishi kwenye dunia iliyoharibika. Kama yule dada mzuri, dada Rahabu wa Jeriko, aliishi kwenye kuta zinazoporomoka. Na tunaishi kwenye ulimwengu unaoporomoka. Lakini maisha yetu yameegeshwa hapo kwenye ulimwengu unaoporomoka. Jalia kwamba maisha yetu hayataporomoka pamoja na hizi kuta za ulimwengu huu, kama ambavyo nyumba ya dada Rahabu haikuporomoka kule Jeriko. Hata kuta zipoporomoka yenyewe ilisimama, kwa sababu ilikuwa imemkaribisha Mungu wa nabii Musa. Nasi tumemkaribisha Mungu wa nabii William Marion Branham kwenye maisha yetu haya tuliyoyaegesha kwenye kuta zinazoporomoka. Baba tusaidie, tunapitia mambo mengi mengi sana, changamoto nyingi sana ambazo bila wewe hatuwezi kufaulu. Yapo majaribu mengi sana, kama tu Shadraka, Abednego na Meshaki walivyozidishiwa majaribu mara saba kuliko kawaida, hivyo tumezidishiwa majaribu kizazi hiki mara kumi zaidi. Nabii amesema sio mara saba, mara kumi zaidi kuliko ilivyo kawaida. Tujalie nguvu ya Mungu ije na itusaidie, utubebe unaponekana tumedhoofika na hatuwezi kusogea tena. Tunaomba utubebe kama ulivyoambia wana Israeli, naliwakuta jangwani mkitabika, nikatandaza mbawa zangu za tai nikawabeba. Tunaomba utubebe Bwana Mungu. Imani hii hatuwezi kufaulu peke yetu kushikilia bila wewe. Tunaomba utushike, utusaidie, tuongoze Baba. Tunapoona wengi wakiacha imani na kuchukua vitu visivyofaa, wakiacha imani na kurudi ulimwenguni na kufanya yasiyofaa, nao walikuwa ndugu zetu na dada zetu wapendwa, inaumiza na inasikitisha sana tunaposikia na kuwaona wakiikana hii imani na kuifanyia mizaha na kuifanyia ucheuri. Inatufanya tuogope sana Mungu. Tunaomba utusaidie. Nimesimama hapa katika uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo, nikikutegemea wewe kwa mkono ulio hodari ukaunyosha asubuhi ya leo, na ukashike kiumbe hiki kidogo na kidhaifu ambacho umekigusa kwa nguzo ya moto. Nami nakutegemea wewe kwa uwepo wako, na bila uwepo wako ningetoka mimbarani na kwenda kukaa kwenye kiti.
kwa sababu ningekuwa sina uwezo na ujasiri wa kusema chochote. Lakini kwa uwepo wako ulionilaki wakati naingia hapa mlangoni asubuhi ya leo, na hapo chumbani nikasikia uwepo wa Mungu, hiyo imenitia nguvu na kuja kusimama hapa kwa ujasiri. Naomba unisaidie. Maisha haya mwishowe yatakoma. Ndipo itabidi tukusanyike mbele zako na kutoa hesabu kwa yale tulihubiri na kwa yale tulisikia. Utanisaidia Baba kwamba nitaishi mahubiri yangu. Nami najisikia mdhaifu kuliko mtu mwingine yote, isipokuwa unisaidie katika maisha haya. Nalemewa na mambo mengi na mzigo mkubwa juu ya watoto wa Mungu ulionikabidhi kuwaongoza wana na binti za Mungu. Wakiwa wamelemewa na mambo mengi, nami nafika mahali ambapo najua singeweza hata jambo moja, isipokuwa wewe unisaidie. Bwana Yesu, nakuita asubuhi ya leo nikiwa na moyo ambao umejinyekeza mbele zako kwa kicho na kwa heshima, nikiomba unisaidie. Naomba utasaidia kila moja anayekuamini katika njia sahihi katika ujumbe huu mali hapa, na kote wataka kusikiliza ujumbe huu walikojiunganisha kwa simu. Utawasaidia, utatusaidia. Nyosha mkono wako utuponye, uokoe wenye dhambi, wainue walio chini, wasaidie. Tuondolee kutokuamini kwetu, tupe kuamini neno lako na ujumbe wako. Tuondolee mazoea ya kuzoea ujumbe, tupe kujua ujumbe kila siku ni mpya. Na Mungu kila siku ni Mungu mpya, na Mungu ambaye anahitaji uchaji. Oh Bwana, tusaidie. Naomba ubariki neno lako litakaposomwa na litakapohubiriwa, lilete matokeo na watu waliamini na watoke wakifurahi mahali hapa. Fanya jambo fulani kwa ajili ya maisha yao asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba unibariki na mkarimana atakayekuja hapa, umbariki na sote tufurahi, ibada nzima iwe na furaha katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana Yesu abariki. Chukueni Biblia, tufungue Isaya. Nikombe mzee Frank uje hapa. Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa tano. Isaya 53 mstari wa kwanza hadi wa tano. Tutakwenda Mathayo 9 mstari wa 18 kuendelea, afu Mathayo hiyo hiyo 15 22 na kuendelea. Nasoma katika jina Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo Isaya 53 moja hadi tano. Ni nani aliyesadiki habari tulioileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu mficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kwa kitu. Hakika ameachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Twende Mathayo 9 mstari ule wa 18. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja mjumbe. Lakini Kiingereza hakijasema hivyo, kimesema mtawala au kiongozi, ambaye tunamjua ni ya hilo. Akaja jumbe mmoja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo weke mkono wako juu yake naye ataishi.
akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Mpaka 22 hapo. Tuende samani. Sio mpaka 22 samani. Mpaka 33 samani. Yesu alipofika nyumbani kwa yule jumbe, aliona wapiga firimbi na makutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni. Ondokeni. Kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana, lakini makutano walipoondoshwa, aliingia akamshika mkono yule kijana akasimama. Zikaenea habari hizi katika nchi ile yote. Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akamwambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Ndipo alipowagusa macho kasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafunguka. Macho yao yakafumbuka. Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue. Lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo. Na pepo zilipotolewa, yule bubu alinena. Makutano wakastaajabu wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. 15 Mathayo hiyo hiyo sura 15. Shina mbili tuanzie hadi 28. Natazama mwanamke mmoja wa mpaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja, yani yule mwanamke tena akaja, naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto kuwatupia mbwa. Akasema, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Bwana Mungu aongeze baraka zake kwa kusomwa kwa neno lake. Mwaweza kuketi. Ujumbe wangu asubuhi ya leo, kichwa cha somo kitakuwa, it will be done according to the measure of your faith. Sawa na kipimo cha imani yako. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. It depends on which way you believe. Inategemea unaamini kwa upande upi. That is kwa namna gani. Inategemea unaamini kwa namna gani au kwa njia gani. That is what it will be. Hivyo ndio itakavyokuwa. Vile unavyoichukua ndivyo itakavyotendeka hivyo hivyo. Bwana Yesu atujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo?
Amina. Kwa hiyo nitazungumzia imani. Amen. Inatendeka sawasawa na imani iliyo ndani yako. Kwa imani yako umepona. Yesu alisema. Amen. Itakacho kuokoa ni imani yako. Anaposema kwa imani yako umepona, ni kimwili na kiroho. Umepona magonjwa yako, umepona nafsi yako. Uponyaji ni kwa vyote viwili. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona, ni kiroho na kimwili. Alipokufa msalabani alifia vyote viwili. Haleluya. Baraka za kimwili na baraka za kiroho. Haleluya, haleluya. Kwenye ujumbe wa kufanya wana wenye mamlaka sehemu ya 3:132, kwa imani umeokolewa. Hiyo ni imani yako katika Mungu. Ile damu inawasafisha na dhambi kwa sababu inatoa sadaka. Haleluya. Damu haiokoi. Kinachookoa ni imani yako katika yale Yesu amekufanyia. Amen. Haleluya. Damu haiokoi. Damu huwaweka kuwa safi. Amen. Damu inakutakasa basi. Lakini kuokoka ni wewe, imani yako kwa yale Mungu amekutendea kuyakubali kama ni ya kwako binafsi. Na hapo ndipo umeokoka. Jina la Bwana barikiwe sana. Damu haiokoi, damu huweka kuwa safi. Unasemaje umeokolewa? Kwa imani umeokolewa. Na hiyo ni kwa kujua kwa Mungu tangu zamani akikuita umeokolewa. Nayo damu inafanya upatanisho ikikuweka msafi daima. Halafu kwa roho moja unabatizwa katika Roho Mtakatifu. Unaingizwa katika ushirika wa waamini, wa waamini. Waumini na katika ushirika wa Roho Mtakatifu kuongozwa na Roho ukifanya ishara na maajabu. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwampenda Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ziko mbili au tatu za hivyo, lakini huu ni wa mwaka 55 mwezi wa 6 tarehe 3 aya ya 6. Now, sasa, that is the gospel. Hiyo friends, friends. Hiyo ni injili marafiki. As clear as I know it. Ili ikiwa wazi kama kwa kadri nijuavyo. Now it is the individual. Sasa ni mtu binafsi. Now maybe say. Sasa yamkini kasema. Labda niseme. Well, what is the use in preaching? Sasa ni manufaa ya kuhubiriwa injili nini? That is what is ministers for. Ambayo hiyo ni kazi ya wahudumu. God sent preachers to preach the word. Mungu alituma wahubiri wahubiri neno. When you hear it, unapolisikia hilo neno lohubiriwa na hao wahubiri, search it, na ukalitafuta, ukalichunguza, see it is the true, na ukaona kwamba ni kweli. Lilipohubiriwa ukalichunguza ukakuta ni kweli. Accept it, ukalikubali. Now the preacher doesn't save you. Sasa mhubiri hakuokoi. His message doesn't save you. Wala ujumbe wake haukuokoi. Amen. Your personal faith in the risen Lord Jesus Christ. Your personal faith. Imani yako binafsi. In a risen Lord Jesus. Katika kufufuka kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Is what saves you. Ndicho kinacho kuokoa. Amen. Kuhubiriwa kwa ujumbe mzuri hakukuokoi. Ila kutamuondoa tu pepo. Ili jua likuangazie. Siku zote jua la wokovu liko mbele zako, lakini imefichwa na mawingu. Sasa mhubiri anachofanya ni kutoa mawingu ili upate wokovu wako, ili upate uponyaji wako. Hicho ndicho mahubiri yanafanya. Jina Bwana barikiwe sana. Sikiliza. No matter how much you would cry, haijalishi utalia kiasi gani. How loud you would holler, haijalishi utapiga kelele kiasi gani. How much you would take on,
Haijalishi utaendelea vipi? Utaendelea kwa kiasi gani? It will never save you until you believe it with all your heart. Haita kuokoa ni mpaka uamini kwa moyo wako wote. And stand up. Na uinuke. And confess it. Na ulikiri. For he is the high priest of our confession. Kwa kuwa yeye ni kuhani mkuu wa maungano yetu. Jina la Bwana barikiwe sana. Hebu nisikie kabisa. Unaokolewa kwa imani yako binafsi katika yale Kristo amekutendea pale Kalvari. Kama utayakubali kwamba yale matokeo ni ya kwako, kwamba alikuwa anakufia wewe, kwa sababu Yesu hakuwa na dhambi. Alikufaje? Kwa ajili ya mwenye dhambi. Na huyo mwenye dhambi ni mimi na wewe. Kwa alitufia sisi. Haleluya. Alipigwa kwa ajili ya makosa yetu. Alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sio tutapona. Tumepona tayari. Ni jambo lishakwisha tendeka. Kwa leo tunaamini habari tulioletewa kwamba Yesu alishatuokoa. Yesu alishatuponya. Haleluya. Sio atatuponya. Alishatenda tayari. Kabla hujazaliwa alijua utakuwa dhambini, alikuokoa. Kabla hujazaliwa alijua utaumwa, akapigwa kwa ajili yako. Alishafanya upatanisho kwa ajili yako kabla hujaja. Sasa anatuma wahubiri wakwambie kile Yesu alikufanyia. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani? Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Haleluya. Maswali na majibu, mwaka 59 mwezi wa 6 28 aya 60 kwa Kiingereza. Baptism doesn't save you. Yani hata unasema naenda kubatizwa, hiyo haikuokoi. Baptism is only a sign. Ubatizo ni ishara tu. That you are witnessing to the congregation. Kwamba unashuhudia lile kusanyiko. That you believe in the death, burial and resurrection of Jesus Christ. Kwamba unaamini katika kufa na kufufuka. Na kuzikwa. Na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Amen. Kwa ubatizo ni ushuhuda. Unaushuhudia umati na ulimwengu na ukuzunguka kwamba ninaamini kwa kufa kwa Bwana Yesu. Ninaamini kwa kuzikwa kwake. Katika kufa kwake niliokolewa. Haleluya. Amen. Na katika kuzikwa kwake dhambi zangu ziliondolewa mbali. Na katika kufufuka kwake alinihesabia haki bure. Ndio maana ya kubatizwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Maana yake unakili ushuhuda wa jambo ulotendewa tayari. Amina. Amen. Kwamba mimi nimempokea Mwokozi, Bwana Yesu kwa Mwokozi wa maisha yangu. Kwa kuwa kumbe alishaniokoa, alishaniponya. Kwa kuamini hivyo nashuhudia kwa vitendo. Nabatizwa kukiri kwamba alikufa akazikwa. Amen. Amen. Kwa maana ubatizo ni kuzikwa. Ndio maana unazikwa kwenye maji, sio kunyunyiziwa udongo. Ni kuzikwa kabisa. Kwa Mungu aliweka maji iwe ndio kifo, ndio kaburi, uzikwe humo. Haleluya. Amen. Na ukija kutoka kwenye maji uishi maisha mapya. Ukiamini nguvu za Mungu zomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Baptism doesn't save you. Ubatizo haukuokoi. Water will not save you. Maji hata kuokoa. It is your faith that is saves you. Ni imani yako ndio itakaye kuokoa. Hallelujah. But baptism is an order. Lakini ubatizo ni agizo. Amina. And it must be carried out. Na lazima ufanyike. Yeah. Lazima litekelezwe. Cause God can't say to be baptized and then turn around and say it doesn't need to be done. Sasa Mungu hawezi kusema kwamba unatakiwa ubatizwe alafu ajeuke aseme sio lazima ufanye. He cannot issue taking communion. Yeye hawezi kuagiza tushiriki meza ya Bwana and turn around alafu ajeuke aseme and say there is no need to take it. Na ajeuke aseme sio lazima ushiriki meza ya Bwana.
You have got to do it. Ya kupasa ufanye. It is an order forever with God. Ni agizo la Mungu la milele. Hallelujah. Nampenda? Amen. Katika kupokea meza ya Bwana, ni kuamini kwamba umelipokea neno na kwamba umepokea Roho Mtakatifu. Hata kama hujapokea kwamba Roho Mtakatifu una kila alito, Mungu alimtoa Roho Mtakatifu, akatoa na neno. Alitoa vitu hivi viwili, alitoa neno na Roho Mtakatifu. Unavikiri kwa matendo kwamba napokea mkate kama neno, napokea divai kama Roho Mtakatifu. Hallelujah. Pia naamini, pia meza ya Bwana inashuhudia, unaamini kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo. 2nd coming of the Lord. Kuja kwa pili kwa Bwana. Anasema, I believe in coming to the altar. Naamini kuja madhabahuni. That is good. Hiyo ni jambo jema. But that doesn't save you. Lakini hilo kuja madhabahuni halikuokoi. Kuja madhabahuni ni njia nzuri, ni utaratibu mzuri. Amen. Lakini hilo halikuokoi. Amen. Amen. Kwamba kushikana hata na mhubiri mkono haikuokoi. Haleluya. Japo ni nzuri msalimiane, labda upokee baraka na upako, lakini hiyo haikuokoi. Amen. Amen. Kusalimiana ndugu mwenzako, hiyo haikuokoi. Kuna jambo moja tu linakuokoa, ni imani yako binafsi. Amen. Juu ya yale Mungu amekutendea. Haleluya. Amen. Kuacha kunywa pombe hakukuokoi. Kuacha kuvuta sigara hakukuokoi. Kuacha uzinzi na mambo yote hayo machafu hakukuokoi. Haleluya. Kutunza sabato hakukuokoi. Kutokula kambale hakukuokoi. Kutimiza sheria zote, kila kitu hakukuokoi. Kila chokuokoa ni imani yako juu ya yale Mungu amekutendea. Haleluya. Amen. Hunywi pombe kuonyesha shukrani kwa yale ameshakutendea. Ni kumuonyesha Mungu unashukuru. Sio kwamba unaacha ili akuokoe. Imani zile za kidhehebu tulizokuwa nazo, sasa Mungu anazifagilia mbali. Kwa sababu hizo ni za uongo. Anatuletea imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu waishindanie. Haleluya. Hatuna imani za kusema ngoja niwe mwema ili Mungu aniokoe. Alishakuokoa ukiwa mbaya. Alikuokoa ukiwa mzinzi. Alikuokoa ukiwa mlevi. Alikuokoa ukiwa jambazi. Muda wote ukiwa jambazi alikuwa alishakuokoa. Ndipo akatuma mhubiri aje kwambie taarifa kwamba ulishaokolewa. Achana na hayo maisha. Acha hayo maisha. Yupo Mwokozi pale Kalvari. Alishakuokoa, acha huo uzinzi. Kwa unaacha uzinzi kuonyesha shukrani. Amen. Alimwokoa Baraba akiwa jambazi yuko gerezani. Yesu akachukua nafasi yake jambazi akiwa gerezani na amehukumiwa kufa. Yesu akachukua kifo chake akaenda Kalvari. Wakamwambia jambazi, umeshaokolewa. Wapi na nani? Yule pale. Akamwona mwanaume ameninginia. Haleluya. Baada ya hapo jambazi akwenda kutenda ujambazi tena. Maana Yesu amemponya na ujambazi. Hutaendea kunywa pombe, utaendea kufanya uzinzi kwa sababu alishakulipia madeni hayo. Sasa leo Kristo wa leo kujitengenezea ni kujaribu uwe mzuri ili Mungu akuonee huruma, sio hivyo. Huwi mzuri ila kuokoi. Huokolewi kwa matendo mema. Huokolewi kwa kufanya vizuri mambo yote ya kanisa. Japo mambo mengine unayofanya ni mazuri kabisa, kila kitu kizuri, lakini huokolewi kwa hicho. Kutoa fungu la kumi hakukuokoi. Kutoa sadaka hakukuokoi. Kuchangia jengo hakukuokoi. Kusaidia yatima na wajane hakukuokoi. Haya yote ni mazuri, Mkristo anapaswa yatende, lakini hiyo haikuokoi. Kinachokuokoa ni imani yako binafsi juu ya yale Mungu amekutendea tayari. Unapaswa yakubali kwamba ni ya mali yako binafsi. Yesu ni wako wewe, na alikuponya na alikuokoa, na uishi juu ya msingi huo wa yale Mungu ameshakutendea. Haleluya. Siku ile pale Kalvari yote ilikwisha. Huzuni zako zilikwisha. Unapaswa uwe na furaha muda wote. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo?
Nataka muelewe somo langu asubuhi ya leo. Amina, itatendeka sawa sawa na imani yako. Ukijiona hujaokolewa, hujaokolewa. Umekataa, na hiyo ni dhambi. Kutokuamini ni dhambi. Unakataa kile Mungu anakuambia. Mungu amekwambia wewe ni mwana na binti wake, alafu unakataa. Wewe ni bibi harusi unagoma. Hiyo ni dhambi. Amekuja kukutaarifu kile ulicho katika yeye. Alichokuazia kwamba wewe ni mtakatifu usiye na dhambi. Sema amina. Mungu ametuma wahubiri waje wakuambie wewe ni nani. Mungu anakuaziaje? Mungu amechukua mawazo yake kaleta kwa nabii kawa neno, kisha kaleta kupitia wahubiri wadogo wadogo kama sisi, tuje tukuambie wewe ni nani katika Mungu, wewe ni nani katika ufalme wake, alafu unagoma, unakataa. Tunakwambia umepona kansa, unakataa. Umepona kisukari, unakataa. Sasa Mungu afanye nini? Kutokuamini ni dhambi. Wazia ukiwa mzazi alafu mtoto wako hakuamini, utajisikiaje? Unamwambia kadogo, hey, nikukute hapo shuleni, nakuja sasa hivi, nikute mali fulani. Sema haya, unafika unakuta kametoka. Kwa nini umetoka? Nilikuwa najua, kwa sababu sikukuamini. Utajisikiaje mzazi? Mtoto mdogo anakuambia sikuamini. Sasa waza, hivi ni dharau gani hii? Sasa wazia Mungu na sisi. Mungu alivyo mkuu na mtakatifu sana. Vile amekunena ulivyo, alafu na goma. Unamwambia usoni moja kwa moja, Mungu wewe ni muongo. Ukikataa kuponywa, ukakataa kukubali uponyaji wako, ni kumwambia Mungu wewe ni muongo, hujaniponya. Wewe ni muongo, Yesu akufa msalabani. Kwa unaona ambavyo utatenda dhambi kubwa. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sio ulimwengu hii dhambi. Ni wewe ulikuwa ulimwengu. Ni mimi nilikuwa ulimwengu. Aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanawe pekee. Haleluya. Ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa maana mwana hakuja ulimwenguni ili hukumu dunia, bali ili ulimwengu uokolewe kwa yeye. Na amwaminie mwana ana uzima wa milele. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Si atahukumiwa, amekwisha kuhukumiwa hapa hapa. Ukikataa wokovu aliyokutendea, umekwisha kuhukumiwa. Amen. Mnampenda? Amen. Unapaswa uamini. Nitakuonyesha tu jambo fulani. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Sikiliza kwenye ujumbe wa I perceive that thou art a prophet. Naamini kwamba wewe ni nabii. Natambua kwamba wewe ni nabii. Aya nane. For no matter how much I would pray for you. Haijali, nabii anasema haijalishi nitakuombea kiasi gani. If you yourself didn't have the faith. Kama wewe mwenyewe huna imani, It wouldn't do any good. Haitakusaidia. Haitakufaa chochote. Amen. Hata nikuombee vipi? Kama wewe binafsi huna imani, haikusaidii chochote. That is right. Hiyo ni sawa. It takes your faith. Inahitajika imani yako. And no matter how much I preach to you. Na haijalishi nitakuhubiria kiasi gani. And how well I brought the gospel to you. Na haijalishi nimeileta injili vyema kwako. If ye yourself. Kama wewe mwenyewe. It is your own personal faith. Ni imani yako binafsi. In Christ. Imani yako binafsi katika Kristo. That saves you. Inayokuokoa. Is that right? Yeah, hiyo ni sawa.
I couldn't save you. No matter how bad I would want. No matter how bad I would want. Haijalishi ningetaka sana vipi, vibaya sana vipi. Bado siwezi kukuokoa. Hiyo vibaya ni sifa. Napenda vibaya sana ili jambo. Manake ni kusifia sana. Amen. Haijalishi ningetaka vibaya sana vipi uokolewe. Bado hutaokolewa. Ni mpaka uamini. I have got brothers that is not saved. Ninao ndugu ambao hawajaokolewa. Brana anasema sina njia ya kukuokoa. Hata nifanyeje? Hata nitake vipi kwa nguvu zote kwamba uokolewe. Sina uwezo wa kukuokoa. Asa ninao ndugu ambao ni wa damu, ndugu wazuri, wa ndugu Brana mkimwili ambao hawajaokolewa. And I have tried my best and persuaded and cried and begged and tried to stand in the breach for them. Nimejaribu kwa ushawishi. I have tried my best. Nimejaribu niwezavyo. And persuaded. Na nikashawishi. And cried. Na nikalia. And begged. Na nikasihi. And tried to stand in the breach for them. Nikajaribu kusimama katika pengo kwa ajili yao. But they have got to have their own faith in God. Lakini inahitajika wawe na imani yao binafsi kwa Mungu. Hata nilie vipi, hata nisihi vipi, hata nifanye nini, inapaswa wao binafsi wawe na imani yao katika Mungu, ndipo wataokolewa. Bwana tujalie sana. Amen. Many of you Christian people here. Wengi wenu nyie wa Kristo hapa. His brothers. Mna ndugu. And sisters. Mna wa ndugu, mna wa dada. And mothers and fathers. Na mna baba zenu na mama zenu. And children. Na mna watoto wenu. And everything. Na kila kitu. Unsaved. Ambao hawajaokolewa. Is that right? Yeah, hiyo ni sawa. Raise your hand. Inueni mikono yenu. Okay. Well, vema. You can't save them. Uwezi ukaokoa. You can't do what Christ has already done. Uwezi ukafanya kile ambacho Yesu tayari alishafanya. Christ has saved them. Kristo alishawaokoa. Now the only thing they have to do. Jambo pekee wawezalo kufanya. Narudia tena. Christ has saved them. Kristo alishawaokoa. Yaani wakiwa wa dhambi hivyo hivyo, alishawaokoa. Now, sasa the only thing they have to do, jambo pekee wawezalo kufanya, is accept that salvation. Ni kukubali wokovu huo. God's free gift. Hicho ni kipawa cha bure cha Mungu. Wokovu ni kipawa cha bure cha Mungu. Alishawaokoa bure bila gharama yoyote, hawahitajiki watoe senti yoyote. Alishawaponya tayari, hawahitajiki watoe chochote. Wao waje na imani zao tu, ndicho Mungu anahitaji peke yake. Bwana Yesu na awabariki sana. Amen. Mnampenda? Hallelujah. God's covenant with Abraham and his seed. Mu agano la Mungu na Ibrahim kwa na uzao wake. Amen. Aya 91. The same word. Neno lile lile. Saved. Lilokoa. Saved. Neno saved. Neno lile lile okoa. Kuokoka au kuokolewa. Is translated both ways. Limetafsiriwa pande zote mbili. The word hilo neno comes from the Greek word. Hilo neno la okoa au kuokolewa limetokana na neno la Kiyunani. Ambalo hilo neno la Kiyunani ni sozo. Si? Naona? Kiyunani kuokolewa ni sozo.
Nabii alitafuta, alitafuta aone kwamba kuokolewa, akaichimba sana, akuta ni neno sozo, ndivyo Wayunani wamefasiri that. He said to the woman, yeye alimwambia yule mwanamke, that he touched the hem of his garment, aliyeshika pindo la vazi la Yesu. He said, akasema, thy faith has sozoed you, imani yako imekuokoa. Nabii ametumia neno sozo, your faith has sozoed you, imani yako imekuokoa. Saved thee, imekuokoa wewe, physically or spiritually, iwe kimwili au kiroho. Either word, neno moja wapo. Neno moja wapo. Both words are just, akachia. Maneno yote mawili ni kama tu, au ni tu. Every time it means saved by the soul. Kila mara ina maana kuokolewa kwa nafsi. It means saved by the body. Ina maana kuokolewa kwa mwili. Kwa hiyo imani yako imekuokoa, kila mara inamaanisha mambo mawili. Umeokolewa kiroho na umeokolewa kimwili. Umeokolewa nafsi yako, umeokolewa na mwili wako. Amen. Ndio maana ya Yesu kuvaa mwili wa kibinadamu. Amen. Hallelujah. Amen. Alivaa mwili wa binadamu ili akuponye magonjwa. Yeye achomwe na misumari, namaanisha pigwe na mijeredi na viboko, achomwe na misumari, wausurubishe mwili wa nyama na damu. Kumbe ni kwa ajili ya uponyaji wa mwili wako na wako wangu. Alafu nafsi yake ni kitu cha rohoni. Nafsi yake ni ya kiungu. Akafa kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya nafsi yangu. Kwa ametuponya vyote viwili. Bwana tujalie sana. Kwa maana hata Adam alipotea kwa vyote viwili. Alianguka kimwili na kiroho. Vyote. Paka leo mwili unasumbua na rohoni mnasumbua. Na Yesu amekuja akatukomboa kwa vyote viwili. Amina. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Sikiliza. Amen. You are saved from your sickness and you are saved from internal separation. Umeokolewa katika magonjwa yako na umeokolewa katika mambo yako ya ndani, yani ya rohoni. Umeokolewa na kutengwa milele. Sawa? Eternal separation. Kutengwa milele. Amen. And it is all done by the finished work of Christ at Calvary. Na hiyo yote imetendeka kwa kazi iliyomalizika ya Yesu Kristo pale Kalvari. Amen. There you are. Hilo hapo. Hallelujah. Amen. Nabii anasema hivyo. Twende. Hear him. Msikieni yeye. Ziko nyingi wa mwaka 57 mwezi wa kwanza tarehe 5. She had a blood issue and she was healed. Alikuwa na tatizo la kutokwa na damu na yakaponywa. Alikuwa ameshakuwa na tatizo la kutokwa na damu la muda mrefu, miaka 12, na akaponywa. Thy faith has saved thee. Imani yako imekuokoa wewe. See that same word? Umeona neno lile lile? Saved. Kuokolewa. Physical saved or spiritual saved? Kuokolewa kimwili au kuokolewa kiroho? The same word is sozo. Neno lile lile ni maana yake ni sozo. Is that right in the Greek? Je, hiyo ni sawa kwa Kiyunani? Sozo. Sozo. Same place interpreted every time. Kila mahali limeandikwa hivyo sozo. Kila mahali imetafsiriwa kila wakati. Imetafsiriwa healed or saved. Kuponywa au kuokolewa. The same Greek word, sozo. Neno lile lile la Kiyunani linasema sozo. Saved. Ambayo inamaanisha kuokolewa. All right. Vema. Thy faith has saved thee. Imani yako
imekuokoa wewe. I never done it. Nabii anasema sijafanya. Yesu akasema sijafanya hiyo mimi. Sijafanya hiyo mimi. Yesu siku ile hakusema nimekuponya mimi au nimekuokoa mimi. Imani yako ndio iliyo kuponya. Sasa unipate, nitakwenda utaona. Kuna kitu unapaswa wewe mwenyewe ndio ufanye. Amina. Na kuna wakati Mungu ndiye anafanya. Bwana tujalie sana. Amen. Tutaenda tutaona. Yesu huyu anasema, "Thy faith has saved thee. I never done it." Imani yako imekuokoa. Sijafanya hii. Sio nimefanya hivyo sasa hivi. I never had nothing to do with it. Sina uhusiano na jambo hilo. She used God's gift. Yeye alichotumia, alitumia kipawa cha Mungu. Huyu mwanamke alitumia kipawa cha Mungu ambacho hata Yesu hakuhusika. Yesu alikuwa na kipawa cha Mungu. Sasa akashangaa kimevutwa na mtu. Sasa nguvu zinanisha. Nani aliyefanya jambo hili? Yana amefanya yeye huyo mtu. Ni nani ambaye amevuta? Mungu alikuwa hajamuonyesha Yesu ono. Na Yesu anasema mwana hatendi lolote isipokuwa Baba amemuonyesha. Lile nabii anasema lile la mwanamke kuponywa, Yesu hakuwa ameonyeshwa. Kipawa hakikuwa kimemsaidia Yesu kuona hilo jambo. Lakini mama yule mwenyewe kwa moyoni akawaza, nikishika pindo la vazi lake shida yangu itakwisha. Akashika yeye bila Yesu kufanya chochote, yeye kama yeye kwa kipawa. Amen. Na imani ile ya mama yule ikamponya. Utapata sawa sawa na unavyoamini. Haleluya. Ni vile unavyoichukulia ndivyo itakavyokuwa. Huu jumbe ukichukulia ni Mungu, ni Mungu. Ukichukulia itakusaidia, itakusaidia. Ukichukulia hamna kitu, hamna kitu. Ni wewe unavyoichukua ndivyo itakavyotendeka. Jina la Bwana barikiwe sana. Unapofanya kazi lazima chombo kinachofanya kazi kichakae. Nivumilie kidogo. Amen. Takwenda tu vizuri. Bwana Yesu abariki. Mnampenda? Hii ni yenyewe. Sikiliza. Unapaswa wewe uichukue vile unavyojaliwa kuichukua. Kwa sababu ukikataa kuichukua sawa sawa utapata shida. Kuna watu wanajua hakuna nguvu katika ujumbe, watabaki hivyo. Watakuwa wanasikia wengine wanashuhudia, wanasema wanajifanya tu. Lakini hata hivyo wametendewa. Huu ujumbe una nguvu, lakini nguvu yake ili kutendea inategemea imani yako. Usipokuwa na imani haitendaki. Amen. Yesu alikuwa kwa duniani ni Mungu kamili 100%, ana vipawa vyote na nguvu zote na uwezo wote. Ilikuwa inategemea wewe unavyomchukulia. Kiwango cha imani yako hicho ndicho kitakachotendewa. Ukisema hamna kitu kwa huyu jamaa, hamna kitu. Yaani hupokei chochote. Na huku kuna vitu. Na yeye aliamini kwamba Yesu si kitu cha kawaida. Ni Mungu asiye wa kawaida. Anakasema usistahili wewe uje chini ya dari yangu. Mimi sistahili. Wewe sema neno tu, tumishi wangu ataishi. Ikatendeka sawa sawa na anavyoiamini. Kwamba sihitaji uje uweke hata mkono. Sihitaji. Na kuamini kiasi cha kwamba ukisema lolote, neno lako kisha sema tu limetenda. Tamka tu. Nachohitaji mdomo wako utamke. Maana ulitamka mbingu na nchi zikaumbwa. Alimwamini Yesu kiwango cha hali ya juu. Alimwamini kwamba yeye ndiye Mungu muumba mbingu na nchi. Hakuna pepo la kufurukuta mbele za Yesu. Na akasema nimeshaamini hivi. Mimi ni askari na askari chini yangu. Nikimwambia wewe njoo, anakuja. Nikimwambia nenda, anakwenda. Na wewe sema neno tu.
Kwa lugha nyingine kwa namwambia Yesu, wewe ndio boss. Wewe ndio mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Ukiamrisha pepo zitoke, hazina uwezo. Ukisema magonjwa yatoke, yanatoka. Nahitaji utamke tu. Ukisha tamka, imekwisha. Yesu akageukia Wayahudi, sasa sijaiona imani kwenu kama ya huyu mbaba huyu, huyu Mrumi huyu, huyu akida askari huyu wa Kirumi, hata sio Myahudi. Alimwamini Yesu ni Mungu. Na hilo jambo likamletea matokeo. Utatendewa sawasawa na kiwango cha imani yako. Haleluya. Ukitaka kuguswa ndipo itendeke, usipoguswa haitendeki. Ni mpaka uguswe. Ukitaji tuombewe. Na mzee Frank ndiye akuwekea mikono. Akaja mgana akakuwekea, haitendeki. Ni sawasawa na imani yako ndipo inatendeka. Kwa hiyo unapotaka ufanywe jambo, dhihirisha kilicho ndani yako kwamba nataka kitu fulani kifanyike hivi, ndio naamini itatendeka. Siku moja Branham akawa nataka wazee tu watu waekeane mikono au aombe hivyo hivyo. Roho wa Bwana akamwambia, acha wafanyie vile wanataka, ndipo itatendeka kwao. Nabii akasema, najisikia niwawekee mikono ndivyo mnavyotaka. Wakasema ni kweli. Avoweka mikono ndio ikatendeka. Inatendeka sawa sana unavyoamini. Siku moja mama mmoja amefika pale ibadani. Akamuuliza bire, "Sasa leo ataombea wagonjwa?" Akasema, "Ah, leo haombei wagonjwa." Haijarisha naombea wagonjwa au haombei wagonjwa. Itatendeka sawa sawa na imani yako. Imani hupenya mahali hapapenyeki. Imani huingia hata mahali pana ukuta mkubwa. Yenyewe haiangaliagi kizuizi. Imani inaweza kupita kwenye ukuta ikatokea upande ule. Haleluya. Imani kapenyeza mahali ambapo uponyaji haupo siku hiyo. Hawaombei wagonjwa. Imani wa haijali hayo mambo. Wanaombea sijui. Hawaombei sijui. Mimi nina shida moja tu. Haleluya. Ni kwamba niponye magonjwa yangu. Yule mama alikuwa ameshapima hospitali, hospitali imesema haiwezekani. Akajulishwa na Mungu, chanzo cha imani ni kusikia. Kusikia neno la Mungu. Akajua yupo nabii nchini. Kama kuna nabii nchini, hilo ni jambo jingine. Nabii wa kizazi ni zaidi ya dhehebu, ni zaidi ya dini, ni zaidi ya mhubiri, ni zaidi ya askofu, ni zaidi ya chochote. Nabii ni mwakilishi wa Mungu, nabii ni mnenaji wa Mungu. Haleluya. Nabii ni mrudisha nuru ya Mungu duniani. Yeye humbeba Mungu wote kisha kamsogeza mbele za watu. Wale wanaweza kumwamini wanampokea Mungu kupitia nabii wake. Haleluya. Nabii na ujumbe wa vimefanyika huyu. Na huo ujumbe wa ni Mungu. Kwa nabii na Mungu wa ni kitu hiki. Ukimkataa nabii wa kizazi, umemkataa Mungu. Ukimpokea nabii wa kizazi, umempokea Mungu. Amen. Nampenda. Sasa yule mama akasema, bile anavotoka baba yako mimbarani, huwa anatokea mlango gani? Ile maskani kwa na milango minne kama tulivyonayo hapa, 1, 2, 3, 4. Na wazia ilikuwa ni mlango wa kulia. Hiyo ni mimi na wazia. Naiweka hivyo ili upate kujua. Mama akakaa kama hapo. Anasema atatoka tu. Akaacha amalize ujumbe wake. Yeye shida hata sio ujumbe. Shida ni uponyaji. Ahubiri masaa anaweza kuhubiri ni sawa. Afanya anachoweza kufanya ni sawa. Huwa imani imelenga jambo hili? Imani halisi ya mtu ndani ya kuhusu, imani ya halisi ya ndani ya mtu kuhusu Mungu, kuhusu Mungu huwa imefika mwisho. Huwa haijali kingine chochote. Ni mpaka ipate mafanikio. Imani huwa ina target. Imani huwa ina mahali pa kulenga. Na huwa inalenga mahali pamoja. Hajashi vingine vitafanya nini. Imani huangalia mahali pamoja tu mpaka itendeke. Naonaga wanyama wanapowinda kama simba. Huwa wanawinda kwa kutega hapa na pale. Na kwa kuwasiliana kwa silika, huwa wanamchagua mnyama huyu
Hajarishi wengine watapita hapa katikati, huwa hawajali, wanawaruka, wamemlenga mmoja tu, na huyo mmoja lazima wampate. Na hivyo ndivyo imani inavyokuwa. Hisia zako zote, haleluya, nia yako yote ya ndani, ukristo wote wa ndani, mambo yako yote ya ndani yanaungana, utu wako wa ndani na hali yote ya nje inaungana kwa kitu hiki, inalenga pamoja, ni mpaka upokee kila ambacho moyo wako umeamini itatendeka. Ndio maana sema ukiamini moyoni, sio ukiamini kichwani, ni kutoka moyoni. Alafu moyo kutoka moyoni inakusanya vitu vyote vilivyo ndani yako, inalenga kwa kitu hiki, ndipo inatendeka. Leo kwa nini miujiza itendeki? Watu hawaamini. Watu ni wanadini, sio waamini. Ongea na mtu usikia anaamini, ongea naye unakuta haamini. Imani ni hakika ya mambo. Unaongea naye unakuta hana uhakika. Hata hajui ameokolewa, hata hajui amesamehewa, hata hajui ni bibi harusi, hata hajui yeye amefika Kalvari, ana wasiwasi. Sio mchungaji, uniombee uone kama mimi ni mteule au sio mteule. Alipigia dada moja mahali fulani, akanipigia simu. Naomba ni wale wadada wanaoaminagi kutabiliwa. Nitabilie. Ukiwa na imani hiyo utabaki hapa. Haihusiani na kipawa. Nabii mwenyewe alifika mahali akasema, naomba mnisamehe kwa kipawa cha kuwatambua. Hicho kimewaondosha kwenye neno. Kwenye ujumbe wa kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja naye. Asa swala sio kutambuliwa. Swala ni kuamini Mungu. Akasema hii cha kutambua ni mimi, nilikuwa nathibitishwa huduma. Haiwahusu ninyi. Hizi ni shida zangu mimi, niposema hawataniamini. Akasema unapewa ishara mbili. Moja utashika mkono wa kushoto utambue magonjwa yanayowatesa, utasikia vibration, mitetemo kwenye mkono, utaelewa ugonjwa namna hii utatetemeka hivi, ugonjwa namna hii utatetemeka hivi. Alafu ukiombea ukiondoka kwenye mkono wako mitetemo, ugonjwa ule umetoka. Hiyo ni ishara moja. Ishara ya pili utatambua mawazo na makusudi ya moyo. Utajua wanachowaza na kile na ile dhambi wameficha maishani mwao mote, utazifunua. Hiyo ni kuthibitisha umetumwa. Kwamba kama hawaamini, utende mambo haya ili waamini. Kwa swala ni kuamini. Vipawa vyote vya kuanabili kwa ni kuamsha imani. Lakini bila hata vipawa tunapaswa tuamini. Wewe ni mtu muhimu sana kuliko hata wale waliokaa kwenye mkutano wa siku za Nabii Branham kwenye mwili wake. Kwa sababu wewe unaamini pasipo kuona. Unaamini wakati ni neno kwenye kanda. Unaamini wakati ni neno kwenye vitabu. Unaamini wakati mhubiri fulani aliyezaliwa pamoja na wewe anakunukulia jumbe zile. Wewe ndio una imani kubwa kuliko hata wale waliokuwa kwenye mkutano wa Nabii Branham. Heri watakao niamini pasipo kuniona. Maana Thomas alitaka mpaka amuone. Lakini akasema heri watakoniamini pasipo kuniona. Na leo tunamwamini Yesu bila kumuona. Kupitia nabii tusiyemuona, ila kwa njia tu ya picha tukitaka kumuona. Haleluya. Na hii ni kwambie, hii ndio imani yenyewe. Imani halisi inayomchukua Mungu katika neno lake. Tunamchukua Mungu, tunaweka kanda kana kwamba Branham yuko hapo. Haleluya. Anasema wagonjwa wasimame. Tunasimama kana kwamba yuko hapo mbele na magonjwa yanatuacha, kwa sababu vile unavyoamini ndivyo utakapopokea matokeo. Hivyo hivyo. Kama huamini haitendeki. Hiyo ndio tofauti. Kuwa mwana dini typical hakukuokoi. Haleluya. Kuwa mwana kwaya hakukuokoi. Kuwa mchungaji hakukuokoi. Kuwa shemasi hakukuokoi. Kuwa mdhamini hakukuokoi. Kuwa dada pasta hakukuokoi. Dada mchungaji, dada mdhamini hakukuokoi. Kinachokuokoa ni imani juu ya yale Mungu amekutendea. Huna budi kuamini kwamba ulishasamehewa dhambi zako. Hajarishi ulitenda nini, ulifanya nini, hata ni dhambi za damu, hata uliua, hata ulifanyaje, ulizaa ukatupa,
Shuka fanyaje. Yeye alisha samehe zambi zote. Alisema imekwisha. Si umeolewa mara tano, si umeoa mara tano, si umefanyaje, si umeiba vitu vya watu, havihusiani. Jambo moja tu linatakikana ni imani juu ya yale Mungu amekufanyia. Unaweza kuwa umezaliwa hujawahi kunywa pombe, hujawahi kufanya uzinzi, lakini huamini, utapotea. Na kahaba ambaye anajua kila mwanaume mjini, lakini akatambua Kalvari, ataenda mbinguni. Kwa inategemea imani yako, si yale umetenda, ni yale ametenda yeye. Chukua yale ametenda, sio yale umetenda. Huna uzuri wowote, hukuwa na Kristo, hukuwa na tumaini, lakini yeye alikuchukua, akakuchukua dhambi zako zote na udhaifu wako wote, akabeba, alafu kaenda Kalvari, akasema imekwisha. Una hofu nini? Asubuhi ya leo, wale mliokolewa mwaweza kushangilia kujua Yesu alishabeba shida zenu zote. Amen. Haleluya. Nilipokuwa mwenye dhambi mbaya, nimezaliwa matopeni, sikuwa na matumaini, sikuwa na Kristo, sikuwa na Biblia, sikuwa na mhubiri, nilikuwa napotea. Mungu wa mbinguni mtakatifu kuliko chochote, hadi malaika wasio na dhambi wanamwogopa. Alivyo mtakatifu, aliachana na utukufu huo, akaachana utakatifu huo, akashuka chini, akainama, akaja, akawa mdogo, akaniokota. Amen. Aliniokota chini kwenye vumbi, na alihakikisha ili anipate ashuke zaidi yangu. Yana kaniacha niwe juu, yeye akashuka chini ili ahakikishe hamwachi hata mmoja. Alishuka chini, aliyetajiri wa vyote akawa maskini kuliko mimi, akawa maskini kuliko wewe. Yesu hata vazi lake aliazima, nyumba ya kuzaliwa aliazima, chochote chokuwa nacho aliazima. Haleluya. Alikuja amuokoe maskini kama mimi, kama wewe. Akashuka chini, chini sana, paka akaenda kwenye mji ulio chini sana, Jericho. Akampata mtu mfupi sana kuliko wote. Haleluya. Hata ikambidi huyo mtu kumchungulia Yesu chini. Haleluya. Yote hiyo ni nini? Ili abebe shida zangu zote, ili abebe za kwako zote. Alishafanya tayari. Pokea wokovu, ni wokovu binafsi. Kwa nini unajitesa kubeba mzigo usiobebeka? Yeye alishakuja kukutua mizigo yako yote. Kwa nini bado unawazia maisha yako? Kwa nini unawazia dhambi zako? Kwa nini unajaribu kutengeneza, unatengeneza nini? Yeye unataka kujirekebisha nini? Huna cha kujirekebisha. Kile chuo awezacho kufanya ni kujilambalamba afute yale mabaka. Chuo anavoramba ndio mabaka yanang'aa zaidi. Unapojaribu kujitengeneza mzuri ndio utakuwa mbaya zaidi. Wewe kitu cha kufanya hivyo hivyo ulivyo, na kushindwa kwako na udhaifu wako, mpe yote Yesu, mpe yote. Mwambie siwezi kujiokoa, siwezi kujiponya, na kutegemea wewe. Basi imani yangu ndogo binafsi inakukubali wewe uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo afu mwachie, baki unaabudu, baki unamsifu. Mwambie tu unanipenda, ulishaniokoa, ulishanipenda. Hivyo tu, katika kumsifu hivyo na kumwabudu hivyo kwa yale ameshakutendea, wema wake utakufunika. Utasikia uwepo wake kanisani, utasikia unaimba wimbo. Haleluya. Ni neema ya ajabu iliyoniokoa mimi maskini. Nilikuwa maskini. Haleluya. Na nilikuwa kipofu, sasa naona. Amazing grace, how sweet it is the sound that saved
a wretch like me. Oh, hallelujah. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Nilikuwa maskini, akaniokoa. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Alinipenda sipendeki. Alinipenda nikiwa nimeshindikana duniani. Dini zote zilinihara, jamii ilinikataa. Mbingu zikanipenda, mbingu zikainama, zikamleta Mwokozi, akavaa mwili wangu, akaja akaniokota. Jinsi neema ilivyo ya ajabu. Utaponywa sawa sawa na imani ndani yako. Utaokolewa sawa sawa na imani ndani yako. Vile unamchukua Yesu kwenye ujumbe, ndivyo utakavyopata matokeo. Kama utamchukua umeshaokolewa, umeokolewa. Ukamchukua wewe umeshindwa, ni mwamini uliyeshindwa, na wala haiwezi kutendeka, haitendeki. Kwa sababu umekataa wewe. Ukikaa kwamba ni mwenye huzuni muda wote, utabaki mwenye huzuni. Ukimchukua Yesu ni furaha yako, utajaa furaha. Ndipo Roho wa Mungu akashika hatamu ndani ya Paulo, Efeso 4:4, akasema basi furahini, haleluya, katika Bwana. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba, haja zenu nazijulikane na Mungu. Haleluya. Na amani ya Yesu ipitayo akili yote itawahifadhi. Basi ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya sitaha, yoyote yenye sifa njema, ukiwepo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, ikiwepo jambo lolote zuri, yatafakarini hayo. Usitafakari mambo mabaya. Tafakari kwamba umekubaliwa mbele za Mungu. Tafakari kwamba wewe ni mshindi. Tafakari kwamba wewe ni shujaa, na Mungu atakuunga mkono. Maana yeye ni kuhani mkuu mwaminifu wa maungamo yetu. Kile unachokili mdomoni ndicho Yesu anaunga mkono. Daudi mdogo akajitabiria ushindi, akasema Goliati wanijia kwa mkuki, wanijia kwa chapeo, wanijia kwa mgao, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Akaviringisha ile kombeo, na maana sema ile kombeo, haleluya, ni imani yako. Leo kombeo ndogo ya Daudi ni imani yako ndogo. Viringisha hiyo. Hajaishi matatizo ni mangapi, hajaishi napitia shida gani, hajaishi kwa kwenye hali gani ngumu. Chukua kombeo, haleluya. Uchukue na mawe matano, jina la Jesus. J, haleluya, E, S, U, S. Wake up katika jina la Yesu Kristo. Shida zangu zote, matatizo yangu yote, kisha achilia, haleluya. Una hofu nini? Unaogopa nini? Alisha kukomboa. Hata Nabii Branham angekuja hapa, hakuombei upone. Ni mpaka uamini. Kama huamini, haitendeki. Ni mpaka uamini. Nabii akasema, vile tu nilivyo, ndivyo kila mhubiri wa kweli alivyo. Akikuombea, Mungu ataunga mkono, kwa sababu unaamini. Kama huamini, hata Yesu mwenye angekuja, huponi. Branham akasema, hata Yesu aje hapa, awe amevaa na suti, umwambie niponye, angekwambia nilishatenda hilo. We pokea, nilishalitendaga hilo. Miaka 2000 iliyopita nilikuokoa, nilikuponya. Kinachokusumbua ni roho inayoninginia juu yako. Roho ya kutokuamini. Ndio hiyo mhubiri anakuja naifukuza. Ndio maana ibadani wewe unajisikia vizuri, ni neno la mhubiri lojaa upako, linamondosha shetani. Sasa upasu utie shaka. Hata ukitoka unaenda kuamini. Unaenda kuamini kwamba kila amesema mchungaji ni kweli. Maana imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia neno la Mungu. Mwampenda. Tunapaswa tuwe na Wakristo jasiri. Wasiogopa chochote.
hajarishi magonjwa yamekuzunguka. Dunia tunaishi ina wachawi, ina mashetani, ina majini, ina vifo, ina ajali, ina kila shida. Usitazame hizo shida, mtazame Yesu Kristo Kalvari peke yake. Vimagonjwa vilivyoninginia kwako, nikwambie ndugu yangu, dada yangu, hata kama vimekemewa, vimebaki, vimezisinzia, havita kudhuru. Nabii ametuambia, akasema yupo baba mmoja alikaa miaka 38 na ugonjwa ila haumuui. Anasema hata si kwamba ulikuwa unamdhuru sana, anasema alikuwa anaweza kainuka aingie kwenye maji, mwingine anamuahira alikuwa nainuka. Akaja Yesu akamnongoneza peke yake, chukua godoro nenda. Anasema alikuwa na ugonjwa usio mzuri. Wengi hapa mna magonjwa yasio mazuri, yapo, lakini unaona watu wanakuja wanaondoka, wewe unabaki. Wanakuja wanaondoka, wewe unabaki. Ni nini? Ni kiugonjwa kisichoweza kukudhuru, kimekataliwa usizuru maisha yake. Koma hapo hapo. Shetani, Yesu Mungu alimwambia nenda kamguse Ayubu, lakini usitwae uhai wake. Kwa alikuwa amelimitiwa, ameshapangiwa mipaka. Na huo ugonjwa unao, Mungu ameupangia mipaka. Na Bwana anasema kila jaribu lonalo, Mungu amelifungia rijamu. Analiongoza Mungu yeye mwenyewe. Akitaka likusogeze, analiachilia. Linakukula kidogo, analivuta. Analivuta, hebu achia. Nataka awe na ibada, anasogeza. Muda huu nataka pumzike kidogo, anaachi. Analivuta. Kwa hiyo halikudhuru kwa sababu wewe ni mwana wa Ibrahimu. Mzao wa Ibrahimu, tamiliki malango ya adui. Tembea kifua mbele. Sasa mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Usiangalie upinzani. Mara nyingi mnaangalia mazingira. Kwenye imani hii usiangalie mazingira. Mazingira ni sayansi. Na sisi hatuamini sayansi. Kile macho yanaona, kile masikio yanasikia, kile unahisi sio hicho. Hatuishi kwa hicho. Tunaishi kwa kile tunaamini. Tunaishi kwa yale yasiyoonekana, bali yako kwenye neno. Kama neno limesema bibi harusi ni bikira safi, sema mimi ni bikira safi. Oh, ubikira unaosema sio ubikira wa kimwili. Ni ubikira wa kiroho. Kwamba mimi sijaingiziwa madhehebu yanipate. Madhehebu yalikuwa na papasa papasa nje. Yesu amenikuta niko bikira. Ndio maana nimeamini ujumbe wa saa. Kiroho, kiroho cha ndani ni bikira safi. Kama Mariamu alivyo bikira safi. Nikwambie, mambo ya mwili yoyote uliyotenda vibaya mbele za Mungu, Mungu anaona sifuri. Na watangazia leo kwa ujumbe wa Branham, mambo yote ya kimwili uliyokosea, aliruhusu uende hivyo ili akikuokoa umpende zaidi. Wala hakuhesabii kosa hata jambo moja. Yeye amesema dhambi zao sitazikumbuka tena milele. Paku naitwa bibi harusi safi, asiye na ila, asiye na wa. Yani hata umekosea nini, Mungu akitazama hivi anaona kazi yake ya Kalvari, kwamba damu ya Yesu ilikomboa kwa ukombozi mkamilifu. Mungu akikuona ni mzambi mzambi, manake damu ya Yesu haijafanya kile Mungu alikuwa anafanya Kalvari kwa Yesu hakina ma. Alipomtuma Yesu, Yesu aliumbwa kwenye tumbo la Mariamu iwe ni zana, kile chombo cha mwili kiwe ni zana ya kunyofoa dhambi kwa watoto wa Mungu. Ndio kishika dhambi. Kaja kwa ndugu George, pap, dhambi zake zote zimeshikwa na mwili wa Yesu. Kaja kwa huyu, pap, kaja kwa angu, pap, kaja kwa dada, pap, zote zimebebwa na yeye. Kwa hiyo Mungu ameleta kitakasaji cha kututakasa mpaka tuwe weupe kama theluji. Haya, njoni tusemezana, sema Bwana, zambi zenu zipo kwa nyekundu kama bendera, zipo kwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Sasa mmekubali, mkaja, mkatoka madhehebuni, njoni tusemezane. Tusemezane kwa nini? Kwenye ujumbe.
na hapa tunasemezana. Zambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theruji. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Amen. Message. Message ni kiboko. Hii message peke yake duniani ndio mbingu zinaangalia. Chochote kinachosemwa kwenye message kwa usahihi na kwa mtu aliyetumwa na Mungu, mbingu zinaunga mkono. Message peke yake ndio Mungu ataokoa watu ndani ya message. Nje ya message hamna. Wewe wazia hata waliooa vibaya au wakaolewa vibaya, kwenye message wanaitwa wameoa vizuri. Na hiyo che Mungu akashuka mwenyewe mara ya pili kwa umbo la wingu mlimani, na wanafunzi wakatoka mashuleni kushuhudia Mungu ameshuka kujibu swali la ndoa na taraka. Akasema kwa watu wa ujumbe huu peke yao, wao peke yao, hata wameoana vipi vibaya vipi mara mbili mara tatu, kuanzia leo dhambi hiyo imefutwa. Sindio? Ungefurahi namna gani wapendwa? Ungerukaruka namna gani? Hata mtaki kunyoshia kidole, huyu si mke wa tatu wa nne, mwambie endelee, umechelewa. Kwa nini? Mungu anajali mbegu za malaki nne. Sasa usikie, Mungu anahukumu kila kosa na kila dhambi aliyetenda vibaya. Sasa akakuta na watoto wake mbegu zilizochaguliwa nao walishatenda hayo hayo. Anafanyaje? Analeta ujumbe wa neema. hata kwa nani? Sikiliza, hata kwa Petro. Mungu alikuwa amenena neno moja. Atakaye nikana mbele za watu na mbele na mimi nitamkana mbele za malaika, mbele za babangu na mbele za malaika. Akakuta mtoto wake mwenyewe Petro ametenda hilo. Unajua alichofanya? Akasema hii hapana. Kwa Petro haitumiki hii. Akasema Petro, shetani atawapepeta kama ngano. Alijua atamkana. Haleluya. Asa, lakini nimekwisha kukuombea imani yako isitindike. Kwa Petro anakosea ni chini ya maombi ya Yesu. Tuko pamoja penzi? Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Napenda ujumbe. Niliumbiwa ujumbe. Nilikuja duniani kwa ajili ya ujumbe. Maisha yangu yote ni ujumbe. Amen. Wakamwambia Yesu, libarikiwe tumbo lilo kuzaa. Na akasema wabarikiwe wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Ni kweli, libarikiwe tumbo lilo nizaa. Lakini wabarikiwe wanaopokea ujumbe huu. Jina la Bwana barikiwe sana. Tumekuja duniani kutimiza jambo fulani. Mimi nimemwomba Mungu akanonesha kusudi la mimi kuwepo duniani. Nakwambia ili kusudi nitalitumikia vyema. Kusudi langu niwe baraka kwa wengine na wawe baraka kwangu. Nimeumbiwa ujumbe wa saa, ujumbe wa William Marion Branham. Nikiwa kijijini Marorwa, waziana Marekani iliko, naletewa anwani ya Branham. Nguzo ya moto ile ile iliyomtokea Branham, nguzo ya moto hii kajikanonyesha Branham. Nikasoma ujumbe wa Branham, nguzo ya moto kajikathibitisha kwamba hiki ndicho nimekuitia. Haleluya. Nampenda Mungu. Wapenzi wa Mungu, ninyi mmechaguliwa kwa neema, ujumbe wa saa. Haleluya. Umeweka hapa kwa kusudi muamini ujumbe huu. Na hilo ndio umeumbiwa duniani, ni kuamini ujumbe wa saa na kumtumikia Mungu kwa ujumbe wa saa. Wala usitafute kusudi jingine. Tayari kusudi ulishaliona. Mambo mengine yote humu kwenye ujumbe Mungu atakusaidia. Hujaamini wakina Egoni, hujaamini wakina Benihin, hujaamini wakina Bonke, hujaamini wakina sijui nani. Mahubiri wote hawa duniani na Tanzania, wahubiri wanaojifanya wakubwa wakubwa, lakini Mungu amekufanyia neema ukajua mahali pako katika mwili wa Yesu Kristo. Mahali pako ni katika ujumbe wa saa, kwenye ujumbe ambao ni kichwa kinashuka. Huu ndio ujumbe ambao umeumbiwa kwa ajili ya ujumbe huu, uko hapa duniani.
Yes, akamwambia akamwambia Pilato, asa nimeumbiwa, nimezaliwa kwa ajili ya sahi nalizaliwa. Anaposema unajua mimi ningeweza kufanya usife. Sasa wewe hujanijua wewe. Nimejia iliyo kweli. Asema kweli ni nini? Yesu akumjibu. Sasa naona hata kimjibu anasumbuka. Yesu muhusika. Nabii Branham akwepo hapa palikuwa anaongea na watu fulani. Anawaambia hata hamtakuepo. Hapa hapa. Anawaambia hutakuepo. Kuna mtu mmoja akasema, "Ah, mikutano yako Branham ni mizuri sana. Ila shida yangu mimi nikija kwa mikutano yako, makelele." Yaani mhubiri unahubiri hata hujasikia vizuri wamepaza sauti. Wanavuruga. Hii message ndio mtindo wake. Kwa kama kwa Branham itenda hivyo na hapa inatenda hivyo. Ila ukiingia kwenye roho yake, haya makelele hayapo. Wala huyasikii. Kuna kitu fulani kinahusiana na muamini. Ni neno la Mungu. Hata umesikia, hata hujasikia, kuna kitu kinavuta. Hata hajasema vile inavyotakiwa kusema, ulishapata. Ulishapata anasema nini? Kwa nini? Wewe ni mhusika. Wewe ungewazia mfumo wote wa nyuki vuvuziwi. Lakini wanajua kiongozi sauti yake. Na makelele yote yale. Lakini wanajua kiongozi. Akifanya mfumo, wanajua anaenda huku. Wote unaona kundi lote la nyuki. Alafu nakata kona. Kinachokatisha hivi ni wanafuata kiongozi. Na makelele yote ya vuvu, wanajua sauti ya kiongozi. Na hapa kiongozi ni Roho Mtakatifu. Hata anapoleta ujumbe, kuna kitu kinahusiana na mioyo yenu. Mmepata tayari masa hiyo ni kweli. Kwa haya makelele hayazui chochote. Sasa yule mtu akamlaumu Branham, mikutano yako ingekuwa mizuri kama ungeondoa kelele. Na Yesu alimwambia wanyamazishe hawa wasipige. Asa wakinyamaza mawe. Kwa mnataka mnyamaze mawe yapige kelele? Hiyo nafasi hatukubali. Sisi tuliumbiwa tupige makelele. Na lile jiwe lilishuka toka mbinguni na vigeregere vya neema ilikuwa ni makelele. Ujumbe umeshuka na makelele. Huu ujumbe alipopata Yohana, yule Yohana wa kiungu kwa kisiwa cha Patmo, alipaza sauti mpaka viumbe vya mbinguni vikamsikia, viumbe vya duniani vikamsikia, chini ya dunia vikamsikia. Mbona hata hatujapaza vya kutosha? Bado. Subirini ule mvuto wa tatu uende utende kazi. Utasikia makelele hapa. Subirini mvuto wa tatu uingie kazini. Wakati huo tunapita kwenye milango haijafunguliwa, lakini tunapita tunakutokeza upande ule. Wakati haleluya. Wakati Yesu amevaa mwili duniani, unaitwa bibi harusi, na Mungu wote wa mbinguni ameshuka duniani. Itatendeka kwa mara ya mwisho. Mara nyingine tena watu watasikia moja kwa moja kutoka mbinguni kupitia bibi harusi wake. Wamesikia Branham akiwa duniani. Mapepo yote yakamfahamu Branham. Majini yote yakamfahamu Branham. Haleluya. Wachawi wote wakamfahamu Branham. Akashusha nguvu za uchawi kuzimu. Alikuta wachawi wamepandisha meza hapa juu. Kila mhubiri akienda wanasema, kama kweli wewe ni mtu wa Mungu shusha hii meza. Kwa jina la Mungu wako. Wanasema kwa jina la Baba na Mwana aishuke. Branham akapita eneo lile. Yote hiyo Mungu ni kuthibitisha ujumbe. Ujumbe na ujumbe. Branham akafika basa wahubiri walishachemsha. Hata anatamka kwa jina la Yesu bila mamlaka. Unajua inabidi iwe ni mamlaka. Si kila aliyevaa magwanda ya askari ni askari. Wengine ni majambazi. Na ukijua ni jambazi, hata kama amevaa magwanda utamwajibisha. Lakini yupo askari ambaye kweli yuko ndani ya mamlaka. Ambaye kweli akitamka kitu inabidi utii. Usipotii unatiwa nguvuni. Sasa ndivyo na mambo ya kiungu. Si kuna watu walihubiri walitoa mapepo kwa jina la Yesu hawana mamlaka. Mapepo yakawafaa. Mapepo yakamwambia ninyi ni akina nani? Maana Paulo tunamjua. Na Yesu tunamjua. Na ninyi ni akina nani? Mapepo yakawavamia yakawafua nguo. Sasa Mungu abariki sana. Nabii akasema akaenda pale.
avofika wakajitamba, wachawi wakajitamba. Shusha meza hii kama we ni mwana, ni mhubiri kweli. Shusha. Na akaanza kama wenzake walivyoanza, ila waonyeshe hayo yote sio. Kwa jina la Jehova shuka meza. Kwa jina la El Shaddai. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina Bwana barikiwe sana. Akataja sifa zote na kwa jina la madhehebu yote na kila kitu. Ndipo akamalizia. Kwa jina la Yesu, kabla hajatamka Yesu Kristo, meza ni vipande chini. Wachawi wakainua mikono. Siku moja yuko na mkutano wa hema, wachawi wakanuiza uchawi ili wavuruge mkutano wa Branham. Branham akaelewa. Akamwambia mkarimani, usitafsiri hii. Hii yache. Ngoja niingie kazini. Branham akaomba Mungu silini kwa lugha anayojua yeye. Hallelujah. Wachawi wakatimua mbio kule kule. Walipokuwa wananuiza uchawi, uchawi wao ukashindwa vibaya sana. Kwa huu ujumbe ulishashinda kila kitu. Huu ujumbe umeenda kuzimu, ukaenda kuletea habari za kuzimu. Huu ujumbe umeenda mbinguni, ukaenda kuletea habari za mbinguni. Huu ujumbe unaelewa dini zote na madhehebu yote na kila kitu. Unakuelezea kila kitu bayana. Huu ujumbe unajua Biblia A hadi Z. Huu ujumbe umesafiri vizazi vyote paka sifuri, paka ukarudi mwanzo, ukamaliza mwanzo, ukaingia umileleni, ukapita umilele, ukaja nyuma ya milele. Hii message, tuko na message ya kweli. Tamka tu ujumbe wala usitetereke. Shetani atajaribu kuiumbisha, lakini tagonga pale pale, kwa sababu tunaamini ujumbe ni ukweli. Mungu anajari ujumbe apate kutimiza neno lake. Mnampenda? Amina. Sikilizeni. Amina. Sikiliza. Sikiliza hii kitu. God's provided way. Njia iliyoandaliwa na Mungu. Aya 181. See? Naona? I see them coming to the platform. Nimewaona wakija mimbarani. When I call the prayer line. Wakati niitapo ule mstari wa maombi. I start to pass them by. Nikaanza kuwapita. And the first thing you know. Na jambo la kwanza unajua? Why? Kwa nini? Au mbona? I could tell that they don't want that. Ningeweza kusema kwamba hili hawalitaki. Hawahitaji hiyo ya kuwaombea kwenye mstari. Umeshanipata? Alivyokuwa anapanga mstari, akapita kwenye mstari Branham, akaja akagundua hawahitaji mstari ya kuombewa. They don't need that. I could tell that they don't want that. Ningeweza kusema kwamba hawalitaki hilo. They want me to pray for them. Wananitaka mimi niwaombee. Lay my hands on them. Kuwawekea mikono juu yao. Or something. Au jambo fulani. It won't be until that happens. Wasingi, yani lisinge tendeka mpaka niwawekee mikono. That is just the way they are looking for it. Ndilo jambo pekee waliokuwa nahitaji kuwekewa mikono. Nabii akapangisha mistari ya maombi. Pangeni mistari. Wakati anatembea kwenye mistari ili aone anaanzia wapi, Roho wa Bwana akamzungumzia, hawahitaji hii. Ya kupanga mistari unawekea tu taratibu. Hiyo hawahitaji. Wanahitaji wawekee. Sio kipawa tu kiwe kinawatambua. Wewe wawekee mikono. Ndio imani ndani yao. Ukifanya hivyo wataponywa. Na baka wekea mikono wakaponywa. Kwa hiyo unaona, ni kile watu wanahitaji. Amen. Sikiliza. One woman. Mwanamke mmoja. One person in the Bible. Mtu mmoja katika Biblia. Jairus said. Yairo. Yairo alisema. Come lay your hand on my daughter. Njoo uweke mikono yako juu ya binti yangu. Well, that was Jesus' hand. Vema, hiyo ilikuwa mkono wa Yesu. Vema, hiyo ilikuwa ni mikono ya Yesu. Ilikuwa ni mkono wa Yesu. But a Roman said. Lakini yule mwanamke alisema. A Roman. Lakini yule Mrumi alisema. I am not worth that you come under my house. Sistahili mimi uje chini ya dari ya nyumba yangu. Just speak the word. We nena tu neno. See? Mnaona? It just depends on which way you believe.
Inategemea unaamini kwa njia gani. That is what it will be. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Turuke twende mahali fulani. Faith don't care nothing about conditions. Faith doesn't care nothing about conditions. Imani haijali kuhusu masharti. Haijali chochote kuhusu masharti. Imani haijali. God said so. Mungu alisema hivyo. And it is mine. Na ndicho kinachojalisha. It is mine. Ndicho changu. Ni yangu. Mungu alisema hivyo, ni yangu. Faith has hair on the chest. Imani ina manyoya kifuani. When it stands up, inaposimama, and it pulls its big muscles out, na kusukumiza misuli yake yenye nguvu, inatunisha misuli yake. Amen. Everything else vanishes away. Chochote kingine kinatoweka. Just takes flies away. Inatoa flies. Kila kitu kinaruka, kinatawanyika. When faith really takes a hold, wakati imani halisi imeshikilia, nothing else stands. Hakuna kingine chochote kitakachosimama. Faith is the boss. Imani ndio boss. That is right. Hiyo ni sawa. Faith has hairs on its chest. Imani ina manyoya kifuani. Faith has got big muscles. Imani ina misuli yenye nguvu. When it speaks, wakati inaponena, all the worries drop from one side to the other. Chochote kingine kina all worries. Hofu zote. Hofu zote zinaanguka upande huu na upande huu, huku na huku. The devil say. Shetani alisema. Now you just can't make it. Wewe huwezi ukalifanya hilo. You can't do it. Huwezi kulifanya. You are ashamed to testify. Una hofu hata kushuhudia. Faith raised up say. Lakini imani inainuka na kusema. Shut up. Funga kinywa chako. I got the floor. Eh? I got the floor. Nina mahali pa kusimama. Amen. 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 Sure. Hakika. Faith takes the initiative. Imani inachukua hatua. That is what we need today for every pilgrim in the land. Hicho ndio tunahitaji leo kwa kila msafiri aliyeko juu ya nchi. Straighten up your head. Eh? Inua kichwa chako. Faith does have no hindrance. Imani haina kizuizi. It moves on anyhow. Inasonga mbele kwa vyovyote vile. Faith doesn't know no hindrance. Imani haijui chochote kizuizi. Faith only knows one thing. Imani inajua jambo moja tu. It's goal. Ni kusudi lake. That is all. Hiyo pekee. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Tuje kidogo tu hapa. Mwanamke yule mkana nayo. Unasikiaga mwanamke mkana nayo au msolofoinike? Ni mwanamke yule yule. Nimeifuatilia sana. Kwa nini msolofoinike? Kwa nini mkana nayo? Ni mwanamke mkanani. Mkanani. Sasa kwa wakaitafsiri mkana nayo. Ni mkanani. Lakini alikuwa ni wa kabila la Silofoinike. Jina Bwana barikiwe sana. Amen. Sikiliza. Anasema, jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mwaweza kufungua pamoja nami? Marko 7:26. Msikie jambo fulani. Marko 7:26. Mzee, tutaisoma pia kwa Kiingereza kwa sababu Kiswahili kinatunyima kitu fulani. Walitafsiri lakini wakawa hawaiweki inavyopaswa iwe. Warumi 7:26. Eti Warumi namaanisha Marko samani, nisameni. Marko 7:26. Kama una Biblia fungua pamoja nami. Marko 7:26 tuanzie pale. Kwa Kiswahili nasema, na yule mwanamke ni Myunani, kabila yake ni Msilofoinike, akaomba amtoe pepo katika binti yake. Lakini Kiingereza kinasema, the woman was a Greek. Yule mwanamke alikuwa Myunani.
a Syrophoenician by nation. Ni wa taifa la Syrophoenician. Syrophoenician, taifa la Syrophoenician. And she besought him. Akamuomba. He besought him. Akawa anamuomba. That he would cast forth the devil out of her daughter. Kwamba amtoe pepo kwa binti yake. 27. Akamwambia waache watoto washibe kwanza. Maana si vizuri kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Ni nini Yesu alikuwa anatenda? Alikuwa anataka aone imani inavyofanya kazi. Nabii anasema Mungu hupenda kuwajaribu watoto wake aone kama wanashikilia imani. Hata hii message unaona tumeamini mwanzo kwa na uwepo na nguvu, Mungu wazi wazi. Afu leo Mungu anaachilia watoto waingie kwenye majaribu. Aone imani zao zitatenda nini. Huu anataka afike mahali aone wewe kama wewe unafanya nini. Eti maadamu kuna uwepo ndio ibada zipo. Maadamu kuna uwepo ndio mambo haleluya. Sasa anakausha aone bado utasema haleluya. Naruhusu magonjwa, naruhusu uchumi udorore, naruhusu hali mbaya ziwapitie, bado mmeshikilia. Yule mama alipigana kutoka kwenye kabila lake. Yesu hakuwa amekuja kwa wa mataifa. Muyunani ni mataifa. Hakuwa amekuja kwao. Hakuwa na ujumbe wa mataifa. Yesu alikuwa na ujumbe kwa Israeli tu. Sasa imani uone, haijarishi umekuja kwake au hujaja kwake, imani hu haiangalii. Ndicho ninachohubiri leo. Imani haina masharti. Hata ipange masharti haifuataki masharti. Yaani hata Mungu angekutoa unabii hapa, ndugu Franki wewe sio. Imani ndani yake inasema mimi ndiye. Imani inambishaga hata Mungu mwenyewe. Sasa si huyu Mungu anamwambia mwanamke chakula cha watoto siwapi mbwa. Na anayetamka ni Mungu. Na chakula ni neno la Mungu. Siwapi mbwa. Nyinyi ni mbwa watu wa mataifa. Yule mama imani haioni hiyo. Inachohitaji ni kupata matokeo. Gori, yani ipate lengo. Ile iliyokusudia inataka uponyaji imani. Si uniite mbwa sawa. Uniite fisi sawa. Ita unachoita. Hiyo mimi Yesu haijarishi wewe niweke popote. Kikubwa nipate uponyaji. Hiyo ndio imani nayo sema leo. Leo mngepata imani hiyo wote mngekuwa mnarukaruka kwenye viti kujua kwamba ninyi ni bibi harusi. Lakini kajaribu kidogo tu unaanza hivi, mimi pastor, hivi mimi ni mtemule. Wanawazi au mimi ni mwanamwali mjinga? Au ndio katika yale makundi matatu? Yaani yote hiyo ni wewe unajiweka. Kwa nini usio na imani kama huyu Syrophoenician? Kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni binti wa Mungu. Na huku napitia majaribu ya ajabu. Na ukiomba haiombeki. Hata dakika tano ni nyingi. Ulishachoka. Ukisoma usingizi. Ukisikiza tablet tu ni usingizi. Ukija kuamka unakuta inalia. Endelea hivyo hivyo. Yaani ulale usingizi havihusiani. Itaenda kupiga. Ukija kuamka inaenda kupiga. Hivyo tu unaosha vyombo inapiga. Umechoka inapiga. Hata hivi umeweka jumbe. Shida ni kuweka jumbe. Hata kama hujaisikiza wakati mwingine kwa usingizini, lakini sauti ya Mungu inazungumza. Hiyo ndio inayotakiwa hiyo. Hata hivyo hatujaitwa tuelewe, tumeitwa tuamini. Acha hiyo inazungumza tu humo ndani. Acha tu sauti ya Mungu iwe humo ndani. Majini yote yatatawanyika. Na watu wengi hamjajua kwenye ulimwengu wa roho. Sauti ya Mungu kinena mahali popote, mawimbi ya kiroho huwa yamebaki hapo. Roho wa Bwana huwa yuko hapo. Mtu aliyekusudiwa akikatiza hapo, ile hali ya kiroho inamnasa. Wakati Stefano amejaa upako na nguvu ya Mungu sio ya kawaida kwa ndani yake, ananena katika roho, amejaa roho wa Bwana, paka ananena paka uso wake unakuwa unawaka kama malaika. Biblia inasema hivyo, aliwaka uso wake kama malaika. Wakamsagia meno wakamua, huka na hubiri neno. Anasema Mungu wa baba zetu aliyemtokea, haleluya, aliyemtokea Ibrahim, akasema uzao wako utakuwa utumwani miaka 400. Stefano ndiye anahubiri, akaelezea habari yote ya Mungu kuanzia kwa Ibrahim mpaka kwa wana wa Israeli
Hallelujah. Misri, mpaka kutoka Misri kwa Musa, akanena kote kote na jinsi Musa alivyomtabiri Yesu, yote akanena kijao upako. Wakamua huka na nena. Anahubiri neno. Hiyo haikumkomesha Mungu. Sasa sikilize, Roho wa Bwana alikuwa pale. Anazidi kuzunguka. Akamnasa mtu anaitwa Sauli wa Tarso. Amina. Ikabaki natenda kazi ndani yake. Yake jua alishamkomesha mtu, kumbe yeye ndio alishamkomesha. Yeye ndio alishamtengeneza, alishaondoa Wayahudi wote bila kujua. Huyo hapo Myahudi katiri, ameshika barua kwenda kuwakamata watoto wa Mungu Dameski. Hallelujah. Nguzo moto hiyo hapo, ile iliyokuwa kwa Stefano, ndio hiyo hapo. Shwa! Ikamwangusha. Na Biblia mbele nasema, amen. Na nabii amekuja kusema, upako ule alikuwa nao Stefano, nguvu ile alikuwa nao Stefano, lile neno alikuwa nao Stefano, ndio lile mvaa Paulo. Na kukiangalia yale mazingira, ni kama haikuleta, haikutenda chochote, kumbe ilitenda. Tunaponena hapa kwenye ulimwengu wa roho, kuna kitu kinatendeka hapa. Uenda hata usikielewe, lakini kitakuja kilete matokeo. Sijaja hapa nitoe majasho bure. Niko chini ya upako, kuna kitu kinatendeka. Na moja siku hizi utahudhuria hapa hapa. Yule malaika aliyeleta ujumbe asubuhi hii, utamkuta yuko hapa madhabahuni, atakujaza Roho Mtakatifu, atakuponya magonjwa. Mimi naamini katika hiyo, ya kwamba ninaponena na Mungu chini ya upako, kuna nguvu inaendelea kutenda kazi. Hata miaka ipite, vizazi vyetu vitakuja vipokee Mungu huyu huyu tunayemhubiri hapa. Watoto wetu, wajukuu wetu kwa wazaa, watakuja wakanyage mahali hapa. Mahali ambapo pengine Yesu akikawia, tutakuwa tumelala. Sauti hii inayonena chini ya upako huu, hiyo itakuwa Roho wa Mungu aliyekuwa ananena. Itawavaa hapa kanisani wanapokuwa nasikiza ujumbe, kwa sababu Mungu anatendaga jambo hilo. Miaka ikaenda na kwenda, mtu wa Mungu alikuwa amekufa, ameshazikwa, kaburi lishaota manyasi. Amina. Wanazari wanachukua maiti yao kwenda kuzika mazishini. Kabla hawajafika wameacha kaburi iko hapo. Kabla wanafika na makaburi, wanaona maadui wanakuja, wakatupa jeneza. Kumbe ni juu ya kaburi ya mtu wa Mungu. Madam Roho wa Bwana alikuwa ndani ya ule mwili, na ule mwili ukazikwaga, na mifupa na mwili vilishapata upako, na udongo uliokandamiza ukapata upako. Hallelujah. Na nyasi zilizoota juu zikapata upako. Wanatupia maiti, maiti kafufuka. Wazia hiyo kitu. Bwana amehubiri miaka nenda rudi, jumbe zimenaswa kwenye kanda ya sumaku, kwenye nyuzi, zimeondolewa, zimeingizwa kwenye mtandao. Leo bado zina nguvu. Unasikia ujumbe, unasikia kububujika, bado inatenda kazi. Mambo ya kiungu ni ya ajabu. Nikishika hapa chini ya upako, mtu fulani atakuja awe na ukoma, akija kushika hapa ataponywa. Mungu ndivyo anafanyaga hayo mambo. Mtu mmoja anahubiri, mwingine anasikiza, kuna kitu kina mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Chini ya upako anahubiri na chini anayesikiliza, kuna vitu rohoni vinaoana. Wakajaza Roho Mtakatifu kwa Kornelio kwa kumsikiza Petro. Ndio maana leo mhubiri anahubiri, ni utaratibu Mungu aliweka. Mhubiri anahubiri mimbarani, kisha mtu anakaa kule, kisha anasikiliza. Si unaona ni hiyo? Hiyo ni yenyewe. Huwa inakuja, inamvaa mtu, inaingia ndani. Jina la Bwana barikiwe sana. Yenyewe tunaifahamu. Huwa inakuja chini ya uvuvio, inafanya maajabu yake. Mnaipenda? Mnapenda upako wa Mungu? Kinachojarisha ni upako. Upako juu ya mtu. Anapohubiri, unapohubiri, unapoishi, upako ndani yako utatenda miujiza. Tunaamini Mungu wa miujiza. Ujumbe huu ni wa miujiza. Ujumbe huu ni wa matukio na Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Simameni tumshukuru Bwana Yesu Kristo. Itatendeka sawa sawa na imani ndani yako. Itatendeka sawa sawa na imani ndani yako. Inamisha kichwa chako, omba. Mwambie Mungu, nashukuru kuniponya na kuniokoa. Hii ni kweli, ni kweli ya Mungu iliyothibitishwa.
kwamba wewe ni bibi harusi wa Mungu aliyeitwa katika kizazi hiki. Mungu yuko hapa chini ya upako huu na chini ya uvuvio huu. Mungu yuko tayari kukusaidia chochote unachotaka kusaidia. Inategemea imani yako. Mama msilofainike, hakujari vizuizi vyovyote. Aliambiwa mbwa hiyo haikujarisha, haikuleta tofauti yoyote. Hata hivyo aliendelea kuamini. Amini ujumbe wa saa ulioletwa na kiumbe cha kimbinguni. Nguzo ya moto ndani ya Branham imetawanyika dunia nzima kupitia huduma tano, nayo iko hapa kuthibitisha ujumbe wake. Ni Mungu yeye yule jana leo na hata milele. Hajawahi kubadilika kamwe. Baba yetu na Mungu wetu, neema iliyoje iliyotuleta umbali huu kutuonyesha ujumbe wa saa. Imani ndani yetu inayoamini ujumbe wa saa italeta matokeo. Inategemea vile tunavyoichukua. Jalia tuichukue kwa hofu ya Mungu, kwa unyenyekevu, kwa kutubu, kwa kumjia Mungu kwa kicho, kwa kumaanisha toka vilindi vya mioyo. Jambo fulani litatendeka kwa mtu fulani. Hatujaja kufanya maigizo, hatujaja kukariri sara. Tumekuja kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa William Marion Branham, ponyaji mkuu. Haijarishi una shida gani dada ndugu, sasa hivi jambo lolote laweza kutendeka. Yeye ni Mungu. Amen. Ninamwamini kwa neno lake lote. Ninamwamini Mungu wote kani ya mwili wa mwanadamu. Namwamini Mungu aliyeshuka kizazi hiki akatembea kwenye barabara za Jeffersonville. Mungu aliyebatiza kwenye mto Ohio, nguzo moto akashuka Mungu kuthibitisha ujumbe wake. Namwamini katika nguvu zake zote. Yeye yuko hapa kukusaidia. Utapokea sawa sawa na imani ndani yako. Dada ndugu, shida yoyote ulio nayo, kuamini kote ulikoamini muda mrefu, leo yaweza kuwa ni siku yako Mungu kutendea jambo fulani. Kujazwa Roho Mtakatifu ni haki yako. Tuko hapa kujazwa na nguvu za aliye juu. Amen. Yeye ni Mungu. Alituma vipawa vyake viko hapa kuendeleza ujumbe wake aliyotuma duniani. Sasa hivi mkiamini yote yanawezekana. Neema ya ajabu iliyotuokoa sisi maskini. Baba uko hapa kuthibitisha neno lako. Wasaidie watoto wako wajazwe na nguvu za Mungu. Saidia kanisa liwe la rohoni. Tusaidia tukitubu dhambi zetu na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tufanyike viumbe vya Mungu vilivyo hai vinavyotembea kwa miguu miwili. Saidia tufanyike jumbe zinazotembea, watu wayaone matendo yetu, wakutukuze Mungu wa mbinguni. Hiyo ndo hamu yangu moyoni mwangu, nifanyike ujumbe unaotembea kwenye barabara za Sumbawanga. Neema ya Mungu iliyoniponya na kuniokoa na kuleta umbali huu, jalia iwasaidie watu wako katika mji huu. Hiyo neema isituache. Mungu wa mbinguni, nijaze na nguvu zako na uwepo wako, usiniache usiku na mchana. Leta nguvu za Mungu za kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo zijae kwenye mili yetu na kwenye mishipa yetu na kwenye ufahamu wetu na kwa kila kiungo tulichonacho na hata kwenye nguo zetu na majumbani mwetu na mazingira yetu, yajawe na nguvu zako. Na yote yanawezekana kwake aaminie. Kama mnaamini yote yanawezekana. Waweza kutoka hapa mtu tofauti ikiwa utaamini. Kama utalipokea neno hili, ujumbe wa saa, katika uhalisia wake kwa imani dogo tu ulionayo, utatoka tofauti mahali hapa. Kama unahitaji uponyaji wa kimwili, yupo Mungu wa kukuponya. La sivyo asingetuma vipawa vyake vihubiri habari za uponyaji wa kiungu. Jumbe zote zinahubiri uponyaji wa kiungu. Biblia yote inahubiri uponyaji wa kiungu. Wahubiri wanahubiri uponyaji wa kiungu. Nami niko hapa kuhubiri uponyaji wa kiungu. Mungu ni mponyaji. Oh, haleluya. Njoo wewe uliyechoka, uliye dhaifu. Wewe uliyechoka, yupo Mungu wa kukubeba na magonjwa yako yote atakuacha. Imani huangalia ushindi peke yake. Inatosha shetani kukugaragaza. Inatosha kupitia uliopitia. Yatosha, mwambie shetani sasa basi. Ilifika kule Misri, Mungu akamwambia Musa, sasa basi. Sichezi chezi na Farao. Hili ni pigo la mwisho. Sasa basi. Shida unazopitia sasa basi.
ingia kwenye furaha ya Mungu. Haleluya. Ingia kwenye furaha ya Yesu Kristo. Mateso yatosha. Ufukara yatosha. Madeni yatosha. Shida ulizonazo zatosha. Sasa ni muda wa kumfurahia Mungu. Pokeeni baraka za ujumbe wa saa. Ujumbe una matokeo. Ujumbe una hazina zilizositirika kwa ajili ya watoto wa Mungu. Mungu nawapee yote mnayohitaji kwenye ujumbe. Yesu akamwambia wanafunzi, pokeeni Roho Mtakatifu. Zikapita siku 10 wakampokea Roho Mtakatifu. Na nena chini ya upako, mpate baraka za Mungu. Naamini zinaanza kutokea kuanzia sasa na kuendelea. Mtakuja mtoe shuhuda hapa kwamba shida zimekwisha. Matumbo yasiyozaa kwenye ujumbe wa saa. Na msai shetani, na mlani shetani. Mkazae watoto wenu wa kiume na wa kike. Matumbo yenu yasiyozaa yakazae sasa, kwa kuwa neno la Mungu limesema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibika mimba. Mungu awajalie. Aminini itatendeka. Aminini, mchukueni Mungu kwa neno lake na yote yatatendeka. Hatujafuata hadithi zilizotungwa kwa welevu, bali tumemfuata Mungu ile nguzo ya moto iliyomtokea Kentucky Branham, nguzo ya moto ya kweli. Naamini Mungu ni kweli, naamini ujumbe ni kweli. Kwa kuwa ujumbe ni kweli, yote yatatendeka. Amen. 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 Hajarishi unataka nini. Popote ulipo, kama unajisikia kunyosha mkono, nyosha. Nitakuombea chini ya upako. Amen. Amen. Mungu ni Mungu. Yeye ametugusa kwa nguzo ya moto. Kama vazi la Yesu liliponya mgonjwa mwenye kansa, vipi mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu kama atakuombea? Vazi lisiloweza kuzungumza, vazi kavu lilotengenezwa kwa mikono ya wanadamu, likapata upako kwa Yesu, likaponya mgonjwa wa kansa, vipi mtu aliyejazwa na Roho wa Mungu? Vipi kama nimeguswa na nguzo ya moto? Nikuombee. Naamini nikikuombea, Mungu atatenda. Kama alitenda kwa kitambaa kikavu kilichojawa na nguvu za Yesu, akatenda kwa vitambaa na leso za Paulo, yeye ni Mungu, aweza kutenda leo kupitia chombo kidhaifu hapa mbele zenu kilichojazwa na Roho wa Mungu. Naamini ni Roho wake aliyenitokea, ni Roho wake aliyenifikisha umbali huu. Nami naamini maombi yangu madogo na manyonge ya imani ndogo, Yesu atasikia na kuwajibu. Bwana Yesu, saidia watu hawa ambao nimekuwa nikiwawazia mara kwa mara, kuwaletea ujumbe ule ambao uliweka moyoni mwetu. Asante Bwana, wewe umekusudia jambo fulani kwa ibada hii. Watendee sawasawa na imani ndani yao wanavyokuamini. Na Yesu kamwambia yule mwanamke, pokea sawasawa na imani ndani yako, mwanao ameshapona. Na alipokuwa narudi akakutana na mtoto mwingine, asa fulani ameamka, amepona. Asa saa ngapi? Alipoeleza saa akakuta ndio ile Yesu alikuwa anatamka upande ule. Shida zako ndugu dada zishe leo sawa sawa na unavyoamini. Kwanza unavyoamini sasa hivi, unavyotoka kwenye mlango huu mchana huu, shida zako zimeisha, na uende nyumbani ukisema asante Bwana, na utaona matokeo. Asante Baba, kwa kuwa ulisema tukiomba tuamini, yote tuliyoomba kwamba amekuwa, na ndipo yatakuwa yetu. Ninapokea yote niliyoomba kwa ajili ya watu hawa, kwa ajili yangu, kwa ajili ya nyumba yangu, na kwa ajili ya ndugu na dada wote wanaoniamini kwamba nimetumwa na Mungu kuhubiri ujumbe huu wa William Marion Branham, ujumbe wa malaika uliothibitishwa na Mungu. Asante kwa kuwa wamenyosha mikono, wameasi nguvu za mvutano, wakainua juu, wako tayari kupokea, na wapokee sasa kwa utukufu na kuheshima jina lako. Pokeeni ndugu dada wote, tunaamini Mungu aliye hai. Mungu ni kweli, Roho wake ni kweli, neno lake ni kweli. Mwende nyumbani mkifurahi na kushangilia, yote yamewezekana kwao wanaoamini, katika jina la Yesu Kristo. Amina.